Tumeongea na mwalimu na tumekubaliana na mwalimu, mimi na huyu mrembo tutajenga hii daro. Hii daro tutawajengea hisi. Hata msipige makofi but tutajenga hii daro. Forward with Generation Restoration forward. Forward. Forward with Green Generation Initiative forward. Forward. Forward with DGI forward. Forward. More power to Chipukizi, more power. More power. More power to Njiru Secondary School, more power. More power. More power to Commissioner Liz, more power. More power. Mimi nikiwaona najiona na nikiona napata hope that hiki tunafanya kama tu mimi tu na hii shamba yangu, kuna siku pia nyinyi mtafika mahali mwanze kuelevate manze area. Area manze area tuko chini sana, so well done. Nataka ideally sisi si wadosi sana, ni vijana tu kama nyinyi na tunataka kufanya kitu objective hapa. Hiki tunafanya hapa ya kupanda miti, tuna create relationship between nyinyi kama students na sisi, so that isikuwe tu ni kitu one, ni urafiki tunatengeneza tarehe tano. Unaelewa? Ndio tu grow hizo miti pamoja. Tumeongea na mwalimu na tumekubaliana na mwalimu, mimi na huyu mrembo tutajenga hii daro. Hii daro tutawajengea hisi. Hata msipige makofi but tutajenga hii daro. But for real, makofi hata ni unnecessary juu sisi tunataka tuwafunze hivyo. Nyinyi mkikuja kukua kama sisi hivi pap, pia nyinyi mwanze kubadilisha. Na pia huyu mrembo ameniambia kuna maneno mengine atawaambia hapa sahi. But before aseme, nilikuwa nataka saizi tukifanya reki, tuko objective, tusifuatane, tuangalie mahali miti tutapandaje hiyo siku. So kila mtu tukiwa guided na Bwana Lumumba na Green Army, tunapozunguka hapa, tutakuwa tunazunguka tukiangalia tarehe tano, tutapanda miti wapi. Ndio tusikae ni kama tunafuata mzungu atuachie za macho dameni. So Liz, kama uko na maneno ya leo, tuambie ndio, and then Green Army mtupange. Sankara. I think vile tu Chipo amesema, tutakuwa hapa na nyinyi fifth, sawa? Na fifth ni siku important sana. In fact itakuwa the whole world, sio Kenya peke yake. Itakuwa sini World Environment Day. Kwa hivyo the whole world itakuwa ina celebrate hiyo siku. Na tuliangalia kila mahali tukachagua hii shule sababu pia tungependa kufanya kazi na nyinyi zaidi. Si inaweza kuwa center yenye mnaanzisha path around this because pia ukiangalia around atulanga parks mingi, ndio? So tunaweza create opportunity hapa na tutakuwa of course tunaleta tutawaletea wageni wengine ambao watakuja, wengine watakuwa natoka shule zingine, wengine watakuwa natoka university. Si mnataka kwenda university hapo? Yes. Tutawaleta ndio pia wanawaambia wanifika aje hapo. Kama vile tu Chipua amesema, sisi wote hapa kuna mahali tulianzia. Tukangangana. Na najua hapa, nyisi ni watu mtakuwa ma ministers, ma presidents, sindio? Yeah. Yeah. Mabibiza watu pia usisahau hiyo part. Yeah, so tuna believe sana tuki support in terms of education. Kuna vitu tunaitanga SDGs. Nani ya Moiski SDGs? Tunaitanga sustainable development goals. Nani anajua SDG? Ani mpati SDG moja? Niko na zawadi. SDG ni nini? Bende mwenye atapata hiyo, tunampatia zawadi sahihi. Hakuna? Nani anajua sustainable development goals? Ameo ni ngumu. Lakini muangalie, so tukikuja hiyo day, na Chipua atatuambia pia, tutakuwa na hizo maswali tunawauliza hapa kidogo kidogo, tutakuwa tunauliza maswali hapa na pale, mwenye anapata kitu, si ndio? Yes. Ndio pia tukue na exciting day. Hatutaki tufanye tu kama kawaida vile tree planting inafanyangwa kawaida. Si tunataka pia muenjoy, si ndio? Muenjoy kupanda miti, mlearn, muinteract na wasee and all that. So kitu tunataka kupromote sana sana ni hiyo tunaita quality education. Hiyo ni one of na muende msome, sawa? Mwenye mwangalia SDG, nitauliza tena nikirudi. Mwenye na msipate saa nyi wote, at least mtu mmoja tu apate ndio tupeane zawadi kidogo. So mwenye mwangalia, so tunataka at least with that to kuwe na, na hizo projects tunaweza fanya hapa kwa hii shule. Na pia, because mmetungojea sana, najua mlifaa kuenda nyumbani 12:30, sindio? Yeah. So poleni sana tumechelewa. Lakini tumekuja, sijui kama mmeangalia ile basi tumekuja nayo. Nani amenote kitu na hiyo basi? Mpigia makofi. Hiyo anapoa sawadi. Haya.
So mwende mtafute kama uko hapa na umeiva kuimba. Ewe, wewe ni mtu uko na talanta ya kuimba, kufanya spoken word, hata mashairi, whatever it is that you do best. Theme it with the environment, tafuta usanii yako, hata fashion, fashion modeling, nini, kipindi, nini, oh, hizo ndo vitu zenye tutakuwa tunafanya yote. Sinio? So mkienda mtaani, mwencourage wale wasee wako na matalanta wakuje tu set. But for now, Sankara tuko na your guidance. Asante sana. Twende Rasta, one more time Rasta. Twende sana, sinyo tu pamoja, eh? Yeah, twende. Let us preserve food, trees, every day. Let us preserve food, trees, every day. Let us plant more trees, every day. Let us plant more trees, every day. Hey, plant a tree, fight global warming. Kama unakata trees in the morning. Alafu, unaona ukisha prepare shimo yako hivi. Ume make sure iko hiyo nimewaambia 1 to 2 meters. Alafu ukianza ukiweka sasa ukishapanda mti yako. Umesha umeirab vizuri kwa bag, sina zinakuja na plastic bags. Unairab vizuri, unaimassage. Tunasema unaimassage. Usirarue hiyo karatasi. Usihitaji kutumia karatasi tena. Unaimassage pole pole. Alafu hapo Jacob hapo sasa. Tunaitengeneza, tunachimba shimo for 1.5 ama 2 meters. And then tunai shape ndio ukinyunyizia maji ina ukinyunyizia inamea vizuri. And then tukishaweka mti atutoi paper tunai roll kwanza. Aturarui hiyo paper. Watu wengi wanarua hiyo paper. So tunai roll kwanza ina shape. Kwa nini aturarui? Juu tutataka kuitumia tena. Environment conservation. Yeah. Alafu plastic ina take how many years ndio yoza? Nani anajua? More than 400 years. So it is bad for the environment. Alafu tunakuja kila siku, sini tree growing, sini tree planting. Tunakuja tunanyunyizia maji, kila siku ndo imeme. Hey, tugi makofi. Tuelezea hivyo wanji.